Mi hata sijui ilikuwaje. Nilijikuta tu nampenda. Lakini ulimi wangu uligoma kusema chochote. Sasa msinilaumu mimi. Ulimi ndo uligoma. Umependeza? Asante. Kuna jipya? Sio kubwa sana. Kwa nini unataka tuongelee ndani? Ni sehemu ya heshima tu kwa ajili ya mazungumzo. Eti unanipenda kweli? Nitachaje kukupenda katuni ya rafiki yangu. Napata shida sana za kazi. Nisi anapenda sijaambiwa mimi. Ili jambo lu utani au ni ukweli? Utani wapi? Anamtaka Tausi huyu. Nimerudi, nataka tuanze upya. Nilijua tu utanifuata. Nilitaka kujua kwa nini wewe unyona kataba sana. Ni furahi tu kukuona. Na wewe mwenyewe unatakiwa kutumia akili yako pia. Hatuwezi kupinga. Kwa nini unasema hivyo Tausi? Na maana mimi sisi siku kuomba msamaha? Aya, sema ushonitia. Unataka kuniaibisha sio? Afanye kunywa kahawa aondoke. Lakini na usifu ulimi wangu. Ulishaona mbele kukoje. Hakika mapenzi yanapenda raha. Mapenzi yanapenda kuishi kwa mtu sahihi. Asante kwa kuniheshimu. Na uoe sasa. Sawa. Nakupenda sana Tausi. Tausi yo ndege wangu. Nimeshuhudia uzuri wako mama.